Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika Chinese. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu nitaenda kuonyesha Chinese. Hiyo ndio Chinese, ni laini sana. Unaweza ukapika na miti yake, lakini mimi niliamua kuiondoa kwa sababu zangu maalum, lakini unaweza ukapika na miti yake, ni laini sana. Na baada hapo utaenda kukata kiasi wewe mwenyewe unachopenda, kama ni ndogo ndogo ama kubwa kubwa. Tayari Chinese yetu tumeshaikata, na baada hapo tunatumia pilipili hoho ambao pia tutakata kwa urefu refu. Hii sio lazima, unaweza ukatumia ama usitumie. Bila kusahau kitunguu maji, unaweza kutumia vingi upendavyo, lakini mimi hapa nilitumia kitunguu kimoja. Na pia karoti ambao tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau nyanya mbili ambazo pia nitapasua katikati, na pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Baada hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni na nitamimina mafuta kiasi. Nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tumeshakatakata. Na baada hapo nitavikaanga tu kidogo, nitataka viungulie. Na baada hapo tutaenda kuweka karoti ambazo tayari tumeshaikwangua. Na tutaenda kuchanganya karoti hii, na penda kukumbusha kama bado haujasubscribe, naomba kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi ambavyo vinatoka katika YouTube channel hii. Baada hapo tutaenda kuweka pilipili hoho kama jinsi unavyoona. Na pia tutaenda kuchanganya ili uweze kuchanganyikana vizuri. Baada hapo tutaenda kuweka nyanya mbili ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na pia na zenyewe utaenda kuchanganya, bila kusahau chumvi kwa ajili ya ladha. Unaweza kuweka kiasi mwenyewe unachopenda. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Bila kusahau karanga za kusaga, kijiko kimoja cha chakula, au unaweza kuweka viwili kulingana na wingi wa mboga yako. Hii inafanya mchuzi kuwa mzito na mboga zetu kuwa na ladha zaidi. Baada hapo tutaenda kuweka Chinese ambazo tayari tumesha zikatakata na tumezisafisha. Hakikisha Chinese zako ni safi, kwani mara nyingi zinakuwa na udongo ama mchanga, kwa hakikisha unasafisha vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Niandike hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina, mahali unakotokea na sehemu gani unakotazama kutoka. Andika hapo chini jina ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina pia wote ambao mnafuatilia na wote mlio comment hapo chini. Baada hapo nitaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii nazi ni ya dukani, kwa huna budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana, uweze kushika pande zote. Na baada hapo tutaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu, utakuja uniambie. Nenda ukajaribu afu rudi comment hapo chini kwenye comment. Ni tamu sana. Hata kama ulikuwa hauli Chinese, kuanzia leo ukijaribu pishi hili utaanza kuila. Ni pishi tamu sana ambalo halikinai mtu. Baada hapo nitaenda kufunika, nitapika tu kwa dakika moja. Sintataka mboga zangu ziive sana, nataka ziwe mbichi mbichi. Tayari mboga zetu zimeshaiva. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video hii, unaitazama mkono wako kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life. Bila kukusahau wewe unatazama video hii. Asante sana. Pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.